Timu ya Vihiga Queens imeilaza Gaspo Women kwa mabao 2-1 kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu ya akina dada humu nchini. Vihiga ndio mabingwa ligi kuu, Gaspo ikimaliza katika nafasi ya pili. Anafanya masiara hapa, anafunga goli hapa. Adrien Birungi, kazi kubwa ameifanya. Elizabeth Mchukiza wa Mbuyu ni kulia kule. Mwaga maji zamzam kule Janet. Bunji! Namira Express, nina ndio, njoni, nimejibu mapigo, njoni, njoni hata sisi tudensi, wamekata mauno, sisi ni mabingwa. Mita lavo ama, lavi ni lavi ama lavo. Lavo, ilo atika kinsa hancha lavo. Funga goli gani hapa? Pili sasa wanatetema, ta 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 ta, tetema, yele celebration imeshika, wanatetema kweli kweli, tazama hiyo. The times of Shikangwa. Up to now, and I hope they will continue winning and maintaining the standards. Thank you. Haya, huyo amekuwa ni mwenzangu Masi Haukani. Naam, hongera kwa Vihiga Queens.